l'école numérique Mashindano. Kwa sasa tena tuna lugha la Kiswahili. Na katika Kiswahili sarufi, wakati uliopita tulijifunza msemo na tukasema kwamba msemo ni mkusanyo wa maneno ambao unaleta habari kamili. Na kwa pili tukajifunza tena sehemu za msemo. Tukasema msemo una mwenye wa tendo, una tendo na unatimizo. Kisha tukasema tutakuwa na maulizo gani ili tupate mwenye wa tendo? Tukasema tutauliza hivi. Nani? Ili tupate mwenye wa tendo tunauliza nani? Nani anapasua kuni? Paluku anapasua kuni. Tukasema tena kwa sababu tupate timizo tutauliza nini? Paluku anapasua nini? Paluku anapasua kuni. Nani anapasua kuni? Nani anapasua? Ni Kizani Paluku anapasua. Na tukasema Paluku anafanya tena nini? Anapasua. Kupasua na tukaita tendo. Sasa wapendwa, kamateni buku zenu za kazi, sababu kwa siku ya leo tutajifunza kazi juu, kazi kuhusu msemo, kuhusu. Kazi kuhusu msemo. Kazi kuhusu msemo. Exercice sur le travail, non sur la phrase. Kazi kuhusu msemo. Tunaulizo ya kwanza. Ulizo ya kwanza, kila katika misemo ifuatayo, katika misemo zifuatazo utapiga kistari, piga kistari chini ya tendo, ya tendo. Kuku, kuku, anatembea, anatembea barabarani, barabarani. Msemo wa pili unasema mbuzi inakula majani. Tuishie hapo wapendwa. Katika misemo zifuatazo, piga kistari chini ya tendo. Kazi ya tendo. Kuku anatembea. Nani anatembea? Kuku anatembea. Ama nini natembea? Kuku. Tunakuuliza nani wakati namaanisha mtu fulani. Lakini tukauliza nini ni wakati ni nyama ama kitu kingine chochote kile. Kuku anatembea barabarani. Kuku anatembea wapi? Kuku anatembea barabarani. Kwa kupata tendo, tulisema tendo inakuya maanisha yale ambayo kuku anafanya. Na hapo hapo tutasema, tutapiga pale pale kistari chini ya anatembea. Sababu hiyo ndio tendo. Mbuzi inakula majani. Nini nakula majani? Mbuzi nakula majani. Mbuzi iko nafanya nini? Mbuzi iko na kula majani, inakula majani, inakula. Hapa tumepata
tendo mbili katika misemo zetu. Katika msemo wa kwanza tumepata anatembea, na katika msemo wa pili tumepata anakula. Wapendwa, kwa kupata timizo katika msemo, si tu uuliza nini, lakini unaweza uliza hata wapi, sangapi na kadhalika. Kuna mambo mingi ama maneno mingi ambayo yanajileta wakati mtu anataka kuuliza ili apate timizo. Accente wapendwa, merci de nous avoir suivis. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer. Merci.